Vaya. Ando hay diario de Moreaga. Moreano. Moreano ni enge. Mumefurahi kuona kiongozi wetu. Sisi tumefika hapa kumsindikisha kiongozi wetu kwa ziara maendeleo. Kwa sababu mwaka mbili iliyopita tulifika hapa kuomba kura. Nyinyi mkatuombea, mkakuwa wangana, mkatupatia kura. Tumekuja kusema asanti na juu yake kurudisha mkono. Katiguo. Katiguo. Nitoki jamuthuri achoki guoko. Nitoki achoki guoko. Nitaga chokia guoko na barabara. Na irrigation. Ugwo nigo mukwenda. Na turorere maundu ma muguka. Nigo mukwenda. Swa hivyo mheshimiwa rais, karibu hapa nyumbani. Karibu hapa nyumbani. Hao watu wa Embu ni watu wa angwana. Na hao watu wa Embu katika zile kura wewe na mimi tulipata katika Mlima Kenya, ndio walikuwa nambari moja katika eneo hili la Mlima Kenya. Na kwa hivyo rais wetu wa watu ya Embu wakipata maendeleo ni haki yao. Na wewe umefanya vizuri sana kufika hapa, kwa sababu hii watu wametembea na wewe safari moja, na tutatembea na wewe kuendelea mbele. Netoi withani adwa ito. Hau ne homuri. Nyoni ya inaguwa kwa janya inaguwa kwa. Asanteni sana, thank you. Wacha nipatie nafasi sasa gavana wetu, gavana Karinda. Asanti. Asanti. Asanti, asanti, asanti. Andoe diare. Andoe diare moyaro. Moyaga renge. Bwana asifiwe. Nawauliza, tangu Kenya iundwe, mumewahi ona president amefika hapa? Si ni mara yake ya kwanza kupata president amefika hapa Eriare. Ebu pigeni makofi. Your Excellency, on behalf of the people of Embu County, mimi nataka kukushukuru kwa sababu ya mapenzi ambayo nimeona umetuonyesha siku ya leo. Umetuletea maji. Leo umeanzisha barabara ambayo hata nikiwa mjumbe ilikuwa ngumu sana. Na nakushukuru umekuja mpaka village level, hapa mahali chini kabisa, kushikana na wananchi waliokukuchagua kuambia asanti. Mungu akubariki mheshimiwa rais. Mimi nataka kukushukuru mheshimiwa rais kwa sababu umeshikilia Embu. Tumeshikana kama viongozi na hakuna kitu tumekuitisha ukakataa kutupatia. Mimi mwenyewe kama governor, ile support umenipatia na kushukuru. Umetupatia soko kubwa sana kule Embu Town ya milioni 800. Ukatupatia soko ingine kubwa sana hapa Ronyenges ya milioni 250. Mimi nataka kukushukuru kwa soko zingine 7 ambazo umeleta. Mheshimiwa rais, kile tunataka ni hiyo maji, ututengenezee barabara 2027. Asiulize maswali kanatia. Wangapi wanamuambia watakuwa na yeye? Your Excellency, unaona hawa vijana. Nataka kukushukuru kwa kushikilia vijana wetu. Thank you very much kwa sababu unaleta ICT, ndio hawa vijana wapate kazi ya kompyuta, wao wanafanya kazi nje lakini wako hapa kwetu. Mimi nataka kukuambia any place ambapo tunajenga ICT. Hata juzi tumeongea na mheshimiwa Karemba. Nikamwambia ile ICT anatengeneza hapa Kieni North, mimi niko tayari kumpatia shamba hapa Kadagere VTC atengeneze ICT hapa hapo. So we are tunafanya kazi pamoja. Tumesema tutafanya kazi pamoja ndio mambo yetu yende mbele. Your Excellency, nikimalizia, hii barabara umetengeneza inashikana na factory yetu ya majani chai hapa. Na hapo tunaanzisha mradi ya Orthodox Tea. Na nataka kukuambia hao
madirector ameniambia wewe ndio utaenda kufungua hiyo orthodoxy. Lakini pia sisi kwa mara ya kwanza tangu Embu iundwe, this is the first time tumepata chairman wa KTDA Kenya mzima akitoka huku kwetu. Mimi nataka kukuomba tafadhali, hiyo kiti tunataka tu ikae hapa Embu. Kana morau gapia, hebu onyesheni mheshimiwa rais. Asanti sana, Mungu akubariki, na tunakupenda na tuko nyuma yako 100%. Asanti. Aya aya. Eriare oi. Eriare oi. Asante sana. Asante sana. Asante sana mheshimiwa rais. Mimi nataka kukukaribisha hapa Eriare. Na hii ni maajabu ya Mungu. Inaonesha masianga hii. Unajua mheshimiwa rais, wakati ulikuwa naibu wa rais ulikuja hapa Rukurire. Ukatuanzishia shule ya sekondari ya Deku. Si mnakumbuka? Wakati alikuwa waziri wa kilimo, huyu ambaye ni rais wetu hapa, alikuja Kiangongi akatusaidia kununua bus ya shule ya Kiangongi. Sasa si mnaona huyu ni muungwana? Sasa alikuja Kiangongi akakuja Rukurire, sasa ako Eriare. Na ni kama nimesikia ako na nia ya kulala hapa Eriare leo. Watu ya Eriare mnamkaribisha rais. Sasa mheshimiwa rais, hii barabara hii imetuzumbua miaka mingi sana. Na tungekuomba vile umeamrisha Kera na viongozi wengine ambao wanafanya hii kazi, chini ya huo mwaka moja wahakikishe wamefikisha hiyo barabara Kadageri, alafu vile umewaambia waifikishe Kanyuambora wafanye vivyo. Kanamurau gatia. Mheshimiwa rais, ile mrandi ya maji ambayo umeanzisha, nataka kukuambia ilianzishwa miaka 20 iliyopita ikakwama. Alafu juzi wakati umekuwa rais, nikakuja nikaongea na wewe ukafanya maneno. Na unajua mheshimiwa rais, those dam juzi ulinitumia PS, tukashikana tukaenda mahali dam inafaa kujengwa ni hapa chini. Kwa hivyo hawa watu hawangefaidika na maji ya damu ya Dhoshi. Sasa ile maji ambayo itawasaidia ni hii ambayo umewaletea. Na sasa ningekuomba hiyo nayo ya Dhoshi uiharakishe, ndio wale wako chini ya Runyenje skule, Kananjure, Karurumo na Ugweri pia wapate maji ya kutosha, waweze kuzalisha chakula, sisi wote tukue matajiri. Mheshimiwa rais, nataka ni kushukuru tena. Kwa sababu hapa Runyenjes, wakati nilikuambia watu wangu wanaangaika sana kuenda kule Embu kwa sababu ya huduma center, ulikubali kutupatia milioni 96 ya kujenga huduma center. Na ni vizuri ni kuambie mheshimiwa rais kwamba inaendelea kwa mwendo wa kasi sana, na wakati itaisha mimi nitakualika tena uje hapa uifungue kirasmi. Na ngendo siyako thiembu, ikine katia, ikine adhira. Hiyo huduma center, mheshimiwa rais, itakuwa na huduma digital hub, ambapo vijana, hawa ambao unaongea mambo yao, wataenda pale wafanye kazi, wapate pesa. Kwa ile mpango ambayo inaitwa finya computer, pata ndola. Alafu mheshimiwa governor, umeniahidi utanipatia shamba pale Kadagere. Na kwa sababu umekubali na mimi natafuta pesa, mara moja nikuja nijenga hiyo ICT center ndio vijana wetu wapate kupata nafasi ya kufanya kazi. Nikimalizia mheshimiwa rais, mimi nataka nikuombe tu, kwa sababu nimeona utalala hapa leo. Dalili zinaonyesha kwamba leo unalala hapa. Nduru za kuaminika zinasema unalala hapa. Mheshimiwa rais, kesho asubuhi
ningependa nikutembeze kule Kevote. Kwa sababu tuko na barabara ya kutoka Kevwe kuja mpaka Kevote. Na unajua ni ya kilomita ngapi? 8 peke yake. Hiyo barabara watu wa Kevote wameingojea miaka mingi sana. Sasa kesho hata kama huna pesa ya kujenga kesho, wacha nikupeleke uione, tukifika Nairobi unitume hapa na pale alafu tupate pesa. Mwisho, Mheshimiwa Rais. Wewe wakati ulikuwa naibu wa Rais, nilikuambia barabara ya Kieni Karuruma imekwama. Ukaniambia ukikuwa Rais, utafukuza huyo contractor na ulete mtu ambaye atafanya kazi akamilishe. Wakati umeapishwa, kazi ya kwanza ya kufanya ilikuwa ya kufukuza huyo mtu mwenye alishindwa kufanya hiyo kazi. Alafu ukatuletea mtu mwingine ambaye anatembea vizuri, anafanya vizuri, lakini bado hajamaliza kazi yake. Ningekuomba, na nimeona PS ako hapa, ningekuomba huyu PS umwambie hiyo maneno aangalie, alafu hiyo barabara ya Kieni ikuje ishikane na hii ingine ya kutoka Makutano ambayo tayari kura wanaiweka lami, alafu itokeleze hapa Rukulile. Kana mulenda ati ando wetu. Sasa na washukuru nyote kwa sababu ya kukuja. Na sisi Mheshimiwa Rais tuko nyuma yako kwa shughuli ya kuunganisha Kenya. Vile umesema Kenya yote iwe kitu kimo. Hata hiyo maneno umesema ya Zakayo. Hakuna haja ya wewe ukuwe unaitwa Zakayo peke yako. Wacha kila mtu akuwe Zakayo sasa. Tujenge Kenya tukiwa kitu kimo. Mungu abariki sana watu wangu. Adore the other.